askari wako hapa na wanasikia. Hii hatutarudia tena. Na siku hiyo nilisema Madam DCC, hatutaki kupendeleza hao watu ati napendeleza. Hapana. Hao watu waenda kamata, wale wanapika na wale wanakunywa. Weka ndani. Na mimi nilisema mwalimu Girwa, tafadhali. Vile vile naona kuwasili is directly correlated to the cost of living. And it is not for the public after electing us to bring the suggestions. It is us as leaders, ni sisi kama viongozi, ni serikali ya kuu ya kitaifa ama ya taifa, na serikali ya ugatuzi ya Migori, kukaa pamoja na kupata mwelekeo.